Hii ni ujinga. This is the stupidity. I don't know. Bro, what's not happening, bro? Ai, bro, mimi sina ubaya, lakini sasa mbona unararua kitu ambacho? Bro, shida yako ni gani, bro? Bro, what are you doing, bro? Hii ni ujinga. Upuzi, vitu hazina maana. This is stupidity umeniletea. Bro. Na unaona idea ni umeenda kufanya? Ando fanya na bibi yako. So that's all umekuwa ukipiga simu tukuje uje kufanya vitu kama hivi, bro. Hakuna kitu nimefanya. Hii ni ujinga na upuzi. Na bembelezo nini? Umeenda ukafanya DNA wewe na wewe peke yako. Lakini si wa there. Levin. Hiyo DNA si ya yako na mtoto wangu. I am 100% sure. Hata DNA kama imeleta na hiyo nimeona hapo. Sijui 99. Yeye ni upuzi. Was I there? Of course you were there. Sasa mbona nataka kutoka nilijitoa. Levi, msikie vile anasema eti alijitoa. So the thing is, naona hapa tunaongea tuna wazimu. Eh? Sawa. Bro, acha. Walai. Bro, acha bana. Mimi nataka mtoto. Acha bana. Nataka ngoja. Bro, acha hasira bro. Bro, acha hasira bro. Acha hasira bro. Bro, acha. Mimi nataka mtoto. Leo wanaongo nguvu, wanaongo badi, watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi maze. Na by the way, mambo yamekuwa mengi sana. Yes, by the way, I was very excited kujua kila kitu vile kilivyo. Na I'm really happy because tuko hapa na mtu ambaye was missing tukifanya kitu fulani ambacho kilikuwa so amazing sana. So tuko hapa na Sky King na Levin. Na by the way, Sky King amenitafuta sana, akaniambia anataka kuona the results. Nikasema anyway, sasa vile amenitafuta ni vizuri nikuja na Levin. So pia nikamtafuta Levin. Ndio maana tuko hapa niweze kumuonyesha pia results, pia aridhike because nimemtafuta sana, sijui wakati hajakuja ama what was his expectation. Siku anajua. Ni aje Levin? Mimi kwa fresh. Pole bwana kwa kukwambush bwana. Iko sawa. So because mimi ningekuja because mimi nataka kutengeneza good relationship, hata kama nilikosea mimi ni msamee. Yes. Because iko sumbwana kila siku, it doesn't make sense. Ndio. Yes. Akuja hapa aone the results peke yake kwa macho yake. Unajua umekuja naye, so ni mimi nilikuwa niongeleshe. Ni aje bro? Okay, nimempatia nafasi ajitambulie, aongee kidogo just because pia ni binadamu kama wewe. Nakwaje bro? Mimi niko poa. Yes, umenitafuta wewe. Hebu tuambie ni kitu gani umenitafutia bro? Mimi najua niliona jana online upuzi, ujinga. Yaani kitu yenye haielewi, yaani kitu make sense. So nikaamua wacha nikuje nijione nione hiyo upuzi iko aje, alafu mambo itakuwa aje, cause sikufurahia. Sijafurahia na siwezi furahia na sitaki furahia. Ati sasa Levin mimi na shuku Levin ndiye aliframe ikiwa mtoto wako ni wake. Ni style tu ya kuninyang'anya mtoto. That's why nimeamua kujileta mwenyewe. Ndio isikuwa ati Sky aliogopa nini. Mimi nimejileta nijione. Lakini sasa Sky sio tulikuwa hata wewe mwenyewe ulikuwa tukipima. When the test was being done ulikuwa pale. Ile video mkipi tukipima. Kwa nini? Okay, we never want to tuiweke tukipima. Because we agreed tukiwa pamoja kusema we are doing this thing because ni asiki na kitu inatuhusu sisi, lazima tuweke kwa mitandao. Unajua mimi nilisema mimi siwezi pima kwa mimi naamini mtoto ni wangu. The thing is tulipima ama hatukupima? Tulipima ama hatukupima? Hamukupima. Bro, mbona unakuwa na kiburi na uongo mwingi? So in short mimi pia naonekana muongo ukisema eti hatukupima. Hamukupima. Why are you being a liar bro? Unajua hata hiyo DNA. Mimi najuanga DNA vile zinafanyika. Hii ni Kenya. Naweza kuwa hata Levin alipimwa Levin, si Levin na Talia. So ndio nataka ni confirm, nione kwanza kwa makaratasi, nijue kwanza hii. Lakini sasa bro, mpaka ulisema imepima iko sawa, let's now wait for the results. Mbona unataka kugeuka? Mimi sigeukangi, lakini sasa kama ni kugeuka, acha nigeuke. Kwani iko nini? Mimi sijali. Mimi nataka tu haki yangu, mtoto wangu. Kama itabidi hata tuende, si niliona uko na Levin ako na kale kamganga Kenya. Kwanza Levin sijui na kuaddress nini. Yaani mimi Sky King walitumia advantage, nilikwambia unipatie ile pesa ukakata. Hiyo kwanza ndaishi kusema. Ulikata ile pesa, naweza kuachia. Kama unaona hiyo ndio inaweza kushikia maisha. Pesa gani? The 200,000 yenye muli frame. Ulichukua jamaa fulani na alirudishia. Ni yako. Kwa nini uliingilia story kuhusu? Mimi lazima ningekuja. Na lazima ningeaminyesha daktari akisaidia. I had to be there. You are just talking like an idiot.
Sasa okay, ai tumefika tena kwa matusi jamani brother. Unajua mimi kile kimetuleta hapa ni DNA na wewe mwenyewe hata sijakuonyesha the results. Will you ever change? Will you ever change? Sikia mimi nimekuja hapa kwa uzuri tu. Even hata mimi nilikuwa nataka kwanza nikusalimie tu. Levin may change. Baby girl. Sikaki uko na mchezo mwingi sana. Unajua sio tunacheka nikifurahi. Yaani mimi naona kama tumekuja hapa mchezo. Yeah, naona tumekuja hapa Lamo. Yeah, naona tumekuja hapa mchezo. Tumekuja hapa kufanya ujinga because sisi tumekuja tumeonyesha results. Jana likataa kukuja. Si wewe nimekuambia sijakuita, nimekupigia simu. Nimekuita. Yame, I had to be there. Lamo angekuja peke yake? Ati. Ameniambia ndio waambia watu wakwenu. Wewe mimi naonyesha hizo results. Na wewe kama huko ukuje hapa, haina haja ukusimame hapa. Jipe shughuli. So bro, sasa wewe mwenyewe uliitwa uone results that time na wewe mwenyewe kukuja. Ni ujinga. But... ninakuja kuona ujinga ya nini? Kwa nini uone ujinga? Okay, mimi nataka nikuonyeshe the results. Unajua ni vizuri uhakikisha because kitu ambacho kinanifurahisha you are there. Show me the stupidity, acha story mingi bana. Show me the stupidity. Nishike hivi. Naweza muonyesha hata wewe. Naweza muonyesha, unaweza mtolea. Shika kama ni mimi na mimi. Mimi ndo nataka kuona. Jishikie mwenyewe ujisomee. Unajua ni vizuri ujisomee mwenyewe. Isije kasema oh tunafanya mambo ambayo ni chini kwa maji. Unajua kusoma ama nikusomee? Mimi sijui kusoma. Okay, nadhani nikuulize tu swali simple. Levio mwega ni wewe? Kwani nilikwambia mimi nilienda kupima DNA. So nikusomee. Levio Omwega is the father of the tested child. Umeelewa? Kuna kitu ambacho umeshindwa kuelewa hapo? Is the father of who? Tested child. Levio Omwega. Are you Levio Omwega? Kwani sio Natalia ameandikwa hapa juu? Dalia imeandikwa. Imeandika hapo. Hii wallahi guys, hii si ukweli. Hii ni ujinga. This is the stupidity. I don't know. Bro, what's not happening, bro? Bro, mimi sina ubaya, lakini sasa mbona unararua kitu ambacho? Bro, shida yako ni gani, bro? Bro, what are you doing, bro? Hii ni ujinga. Upuzi, vitu hazina maana. This is stupidity umeniletea. Bro. Na unaona hii DNA umeenda kufanya? Ndio fanya na video. So that's all umekuwa ukipiga simu tukuje uje kufanya vitu kama hivi bro. Hakuna kitu nimefanya. Yeye ni ujinga na upuzi. Na bembelezo nini? Umeenda kufanya DNA wewe na wewe peke yako. Lakini si wa there. Levin. Hiyo DNA si ya yako na mtoto wangu. I am 100% sure. Hata DNA kama imeleta na hiyo nimeona hapo basi juu 99. Yeye ni upuzi. Was I there? Of course you were there. Sasa mbona nataka kutoka nilijitoa hiyo kile. Levi, msikie vile anasema eti alijitoa. So the thing is, naona hapa tunaongea tuna wazimu. Eh? Sawa. Bro, acha. Walai msikie. Bro, acha bana. Mimi nataka mtu. Acha bana. Nataka ngoja. Bro, acha hasira bro. Bro, acha hasira bro. Acha hasira bro. Bro, acha. Mimi nataka mtu. Sasa unaumiza mwingine. Unaumiza mimi. Na unacheka tu bro, sasa una enjoy ukicheka bro. Kuja. Stop what you are doing bro. Bro acha bana, utaumiza mwingine. Nini mnaniambia nini? Bro acha bana. Naelewa, lakini umerarua karatasi, sasa ndo maana umeniita. Ona umeumiza mwingine. Kuja hapa. Acha na mimi bana. Nimekuumiza. Acha kuja nikuumize. Bro acha bana. Nikuumize. Yaani huyu jamaa ai jamaa kwani anakichaa. Ala. Acha bana. Hadi masuruali anatoka. Levi kimbia kidogo. Wa. What's not happening bana? Bro. Wa. Kwani? Bro toka hapo. Anaweza tufuata tena. Wale bro, umeumia sana. Umeumiza bro. Eh? Umeniumiza. Serious? Angalia mse. Anatufuata tena. Hai. Bana hivi. Twende tu. What I'll do? Wewe dictator deal naye. Na sasa ndio lazima atanirudishie. Wala? Eh, ndio tena. Kai, huyu jamaa ana shida gani bana? Toroka Levi.